Hii ni Kiko Media. Usisahau kusubscribe. Kumekuwa na swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakijiuliza kuwa mashabiki wamekuwa hawafiki viwanjani siku hizi. Sababu ni nini? Chanzo ni nini? Karibu sana ndani ya Kiko Media, tuna majibu hapa. Tutakupa sababu 5 kwa nini mashabiki hawafiki uwanjani kwa hivi karibuni. Sababu kuu ya mashabiki kutokujitokeza viwanjani kwa sasa ni pamoja na miundombinu mibovu, usumbufu milangoni na ukosefu wa huduma muhimu kama vinywaji na chakula. Pia bei kubwa tiketi, ushindani mdogo wa timu na urahisi wa kuangalia mechi kupitia television au mitandao ya kijamii. Hizi zinaweza kuwa ni sababu ambazo zinasababisha mashabiki kupungua viwanjani. Karibu moja kwa moja tuziangazie sababu 5 kwa nini mashabiki hawafiki kwa wingi viwanjani. Moja ni usumbufu na huduma duni viwanjani. Milango michache inayosababisha msongamano mkubwa, ukosefu wa huduma za chakula, vinywaji na marufuku ya kuingia na chupa za maji wafanya mashabiki kutokufurahia kuwepo uwanjani. Mbili ni mazingira yasiyo ya kifamilia. Viwanja vingi havijajengwa kama sehemu ya utalii kama migawa au baa. Hivi ni vitu vidogo lakini kwa mashabiki ni vikubwa. Sasa lazima tuwafanye mashabiki wasiangalie tu mpira ila wapate na burudani na familia zao. Tatu ni ushindani na teknolojia. Upatikanaji wa mechi kupitia TV au Azam TV na mitandao ya kijamii unapunguza motisha ya kusafiri kwenda uwanjani kwa mashabiki, kwa sababu wakibaki nyumbani vyote anavipata. Ili kuondokana na changamoto hii, tuvifanye viwanja kuwa na mvuto, kuongeza vitu vya ziada ambavyo vitakuwa ni burudani kwa shabiki, kama kufunga mziki mzito katika mechi ili kipindi cha mapumziko mashabiki wapate burudani huku vinywaji vikipatikana kwa wingi. Sababu ya 4 ni uchumi wa mashabiki. Kupanda kwa gharama za maisha huwafanya mashabiki wengi kushindwa kumudu bei za tiketi. Wanatofautiana kipato, si kila shabiki ambaye hafiki uwanjani anajipendea, ila wakati mwingine kipato chao hakikidhi kuja uwanjani. Sababu ya 5 ni kiwango cha soka. Kupungua kwa mvuto wa soka lenyewe na ushindani mdogo kwa timu fulani kunaweza kupunguza ari ya mashabiki kufika uwanjani. Hivi karibuni timu zimeshindwa kuonesha kiwango cha kuvutia mashabiki kufika uwanjani. Mfano, nchi yetu ilikuwa na timu 4 kimataifa ila hakuna hata timu moja ambayo imefika robo finali, si ligi mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho barani Afrika. Haya ndio mambo yanayoshusha morali ya mashabiki kufika viwanjani. Pia ni aibu kwa taifa timu 4 zote kuondolewa na kutofika robo finali ya michuano yoyote. Inashauriwa kuboresha mazingira ya viwanja ili yawe rafiki, kuwe na huduma bora na kuwa kivutio kwa familia nzima. Licha ya kwamba mashabiki wengi nchini kwa sasa wanapenda soka, lakini bado tatizo la kutokuingia viwanjani ni kubwa. Msimu uliopita Yanga iliongoza kwa kuingiza mashabiki wengi viwanjani kwa mujibu wa takwimu kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi, ambapo Yanga iliingiza mashabiki 141,911 ikifuatiwa kwa karibu na klabu ya Simba ambayo iliingiza mashabiki 112,717. Ukifanyia tathmini ya kina idadi hii na jinsi mashabiki wa soka nchini wanavyopenda mchezo huu, basi utagundua ni idadi ndogo ya mashabiki ambao wanafika viwanjani. Ukitaka kujua hilo, hebu angalia mechi za matamasha Simba Day na wiki ya wananchi, ambapo uwanja wa Benjamin Mkapa hufurika mashabiki wengi, ambapo pungufu yake inakuwa ni 50,000 lakini kiwango cha juu kinakuwa ni 60,000 kwa mechi moja. Kimahesabu inaonyesha matamasha hayo mawili, timu hizo kubwa moja tu ni wastani wa idadi ya watazamaji wa timu zao msimu mzima. Hii inaonyesha kuwa bado wahudhuriaji mpirani ni wachache sana, japokuwa kuna mwanga unaonekana tofauti na miaka mingine ya nyuma. Siku hizi unaweza kuona hata kina mama, kina dada na watoto wapo uwanjani, tofauti na zamani ambapo ni 95% walikuwa ni wanaume pekee.